me sete maudo me chonjo na maudo me sawa kabisa. Kwa hivyo thegi mbono kwa wale wote ambao mnaangalia issue ya my generation my assignment. Naongea Kiswahili kwa sababu najua issue inaona na watu wengi, naona Hype King Dito, naona anasema kondani na huyo ni Mluya eh. Alafu ninaona mwingine Mkamba, naona si tunaonako na watu aina yote, that's why tunasemaga ni mzuri tusiache mtu wote eh. Tusiache mtu wote kando. Kwa hivyo niko na mgeni siku ya leo kama kawaida, na huyo ndio mshindi wetu wa pale hivi katika My Generation My Assignment. Na nataka nimkaribishe. Habari yako ya siku ya leo? Mzuri sana. Uko salama? Niko salama kabisa. So uongee tu na mimi, unavyo unaongeaga, venye unachekaga, venye unapigaga story. Hivyo sasa ujiachilie tu, hapa ni nyumba. Nibani. Hapa ni nyumbani. Nataka uangalie hiyo kamera, uweze kusalimia mtazamaji wetu, alafu tuendelee. Salimiana tu kwa hiyo kamera iko hapo. Mtazamaji, kwa majina yangu naitwa Liz Kamande. Nimeokoka jioni ya leo. Mungu ni mwema. Liz Kamande. Majina yako ni Liz Kamande. Elizabeth Muthoni Kamande ya. Kwa hivyo mtu akikutumia pesa kwa ID, itakuja hivyo hivyo. Elizabeth Muthoni Kamande. Elizabeth Muthoni Kamande. Yeah. Okay, so Elizabeth Muthoni Kamande, ulizaliwa wapi? Nilizaliwa Murang'a. Murang'a? Mugoiri. Hapa tu hivi Murang'a? Hapa tu Murang'a Mugoiri. Yeah. Yeah. Murang'a Mugoiri. So umezaliwa tu Murang'a, kusoma, kulelewa, hiyo yote ni Murang'a. Ukasomea shule gani hapo Murang'a? Murang'a nimesomea Kagumo Primary. Kagumo Primary School. Yeah. Wow, alafu secondary Kagumo bado. Kagumo bado. Mm. Kwa hivyo ulizaliwa Murang'a, ukasomea Murang'a na kuishi? Kuishi naishi Maimahio. Unaishi Maimahio. Yeah. So umetoka all the way from Maimahio? Yeah. Mpaka huku hivi? Nimetoka. Wow. Maimahio huko ndio nisikia watu walibebo sana na maji. Yeah. Yeah, kuna siku tulikuja huko juzi na bishop wetu, bishop ambaye ni JJ. Yeah. Our bishop ndio mwenye hapa na yeye ndio director wetu. Tulikuja huko hivyo na tukaweza kupea watu vitabu sana huko upande wa Maimahio. Hali kwaje saizi huko? Sasa Maimahio ni kuzuri. Yeah. Hakuna ubaya wote. Hakuna ubaya, kila kitu iko sawa. Iko sawa kabisa. Okay, so kwa hivyo ukazaliwa Murang'a, ukasomea Murang'a, alafu nini likupeleka Maimahio ama ni kazi? Nikaolewa Nakuru. Oh, uliolewa Nakuru. Yeah. Oh, kwa hivyo sasa from Nakuru ndio ukapata familia alafu mkaenda Maimahio. Maimahio. Oh. Mm. So unafanya shughuli gani Maimahio? Mimi ni business lady. Mm. Na uza so serious. Serious. Yeah. Oh, unauza serious vitu, chakula hivi. Yeah, chakula. Mchele, dingu. Sukari. Mafuta hivyo. Mafuta. Kwa hivyo vitu za serious. Yeah. Pale hivi. Maimahio wapi exactly? Kwa ule mtu mwenye anaona anaweza taka labda kuja kukupromote pale hivi. Oh, biashara mimi nafanyanga Suswa Town. Oh, Suswa. Suswa Town. Eh. Huko ni kwa Wamasai. Eh. Huko ndio nafanyanga biashara. Oh. Kukaa ndio tunakaanga Maimahio. Oh, kukaa mnakaa Maimahio. Wow, hiyo ni mzuri. Mm. So, we kwa hivyo you are a business ready, we ni mfanyi biashara. Yeah. At the same time, we ni muimbaji. Na mimi ni muimbaji. Yeah, kipaji yako ya uimbaji, ulijuaje you can sing for the first time, ukajua sasa unaweza imba. Hiyo talent ilikuja je? Yeah, kwanza utotoni wangu, nikilelewa, nimelelewa kanisa Full Gospel. Oh, Full. Na hapo nilikuwa naongoza nyimbo, shule nilikuwa naongoza nyimbo bado. Mm. So hapo ndio nilijuanga niko na kipawa ya uibaji ndani yangu. Mm-hmm. Yeah. Oh, kwa hivyo ulijua ukiwa shule. Yeah. Oh, ulikuwa na imba shule. Yeah. Oh. Ni wimbo gani sana ulikuwa inakufurahisha ukiwa mdogo? Ni gani ulikuwa unapenda kuimba? Ni waimbaji gani ulikuwa unasikiza? Wewe najua wewe ni generation X. Wewe si millennial, najua wewe ni generation X. Ni wimbo gani ambao ulikuwa unapenda sana when you were growing up? Mimi nilikuwa naipenda nyimbo za Muigai. Muigai wa Njoroge? Yeah. Okay. Uko namsikiza sana. Sana, Hebu tuimbie kifungo moja ya wimbo wa Muigai, yenye ilikuwa inakubariki. Anaonanga, ni rafiki yangu sana, najua hata. Gai delera siana itikana, duwe kire dhina. Gai delera siana dikane, lile gusiara. Papato dohinyano oti moko inimaku. Mata idhie na maga koda idhio okale kameta idhie. Wow. So ni mwimbaji mgani alikuinspire sana kuingia katika mziki? Chege Wawiri. Chege Wawiri. Madhamao. Aha. Yeah.
Wow, hao ndio walikuinspire ukaingia katika mziki. Mm. Wow, so nani alikushika mkono? Ulijuaje? Unajua kwanza process ya kwenda studio, kuandika, kwenda kupatana na producer, kujua producer mzuri. Nani alikushika mkono ama ulijuaje studio nje ya studio? Ilianzaje uimbaje? Mm. After umeandika nyimbo, nani alikushika mkono? By the way, mimi nimeandika nyimbo kwa muda mrefu, mm. but ilifika two time, mm. na wakati wa Mungu ikifika imefika. Hakuna mm. kuzuiliwa. Yeah. So niliandika wimbo, mm. nikasikia one of my friend anaitwa Salome Wairimu. Mm. Akaniambia hey, na akanirushia wimbo yake kwa WhatsApp. Mm-hmm. So nikamwambia by the way hata mimi niko process ya kuenda studio na naenda studio fulani. Mm. Vile nilimwambia hivyo akaniambia hapana, usiende huko wewe, kuja nikupeleke kwenye nilitolewa yangu iko sawa. Nikasikiza yake nikaona iko sawa. Nikamfuata. Ukaona ni wimbo iko chonjo. Nikaona iko sawa. Kwa hivyo ukamfuata na ukaenda naye studio. Eh, producer mwenye alikufanyia wimbo wa kwanza anaitwa? Anaitwa Sami. Sami. Marcos. Marcos. Oh, Marcos. Yeah. Namjua sana. Si umuappreciate, umwambia asante. Sami, wherever you are, thank you very much. Mm. You are a good producer. Kabisa. Wimbo wako wa kwanza ilikuwa inaitwa aje? Mwehetwa. Mwehetwa. Yeah. Oh, ndio ilikuwa the first song. Yeah. Ulikuwa ulifanya album ama ulikuta wakati mtu wanafanya single? Hapana, for now niko na 10 months. Okay. Kwa ministry ya uimbaji. Mm. Sijaenda sana. Oh, umeanza tu juzi. Yeah. Oh wow, 10 months only. Yeah. Oh wow, wow. Yeah. Kwa hivyo uko na nyimbo ngapi? Niko na nyimbo 4 so far. Yeah. Oh, so far. Ya kwanza inaitwa Mwehetwa. Mwehetwa. Ya pili ni Gokwehoka. Gokwehoka. Na Muhujia. Mm. Na Muthenya Wakwa. Mm. Yeah. Ni challenge gani ambao ulipitia kwa uimbaji wakati, because pia mimi nilikuwa muimbaji, nianza kuimba nikiwa standard 7. Na wakati nilitoa wimbo wangu ya kwanza nilikuwa najua nitatajirika, nilikuwa na waimbaji wanaendesha magari. So nikajua wakati nilifanya wimbo ya kwanza nikakuwa disappointed sana. Nikashindwa kaigudhia gatia. Kashindwa kweli kunaendaga aje. Haya, your expectation yako ilikuwa aje wakati uko naanza muziki? Juu mimi naweza sema juu wakati wangu ulifika. So sikuwa na hiyo ti lazima nipate hiyo pesa, lazima nifanye nini. Juu ni kitu iliingia tu ndani yangu na sasa ikanisukuma sana. Zamani nilikuwa naambiwa na watu wengi, si utoe nyimbo, si una uibaba ga vizuri. Na nilikuwa nawaambia tu siwezi ingia kwa hiyo ministry. Sikuwa nataka. But the time wakati hiyo time ilifika, nilisikia tu msukumo ndani yangu. So nikienda studio, nilienda studio tu nikiwa tayari kumsifu Mungu. Challenges huwezi kosa kwa hii uibaji. Zinakuanga mingi sana. But ukiwa na Mungu, yote tu unakujanga tu, unapita. Juu huwezi kosa challenges. Unaenda mahali mtu anakwambia najua hivi, na mwingine anakwambia najua hivi. Unamkubali tu na hujui. Ni kweli. Alafu anakulet down. Mm. Na hiyo ni kitu inafanyikanga sana kwa waibaji. But mimi kitu yenye naweza ambia muibaji mwenye anataka kujoin hii nini? Asikufe roho. Asikufe moyo. Yeah. Yeah. Juu ukikufa moyo hutaendelea. Yeah. Mimi kama mimi sasa hivi niko na 10 months. Ningekufa moyo hiyo wakati singekuwa nimefika hapa nimefika. But I thank God juu sikukufa moyo. Yeah. Ulijikaza tu na ukaendelea. Yeah. Na kama muimbaji wa nyimbo za injili, nini ilikuvutia kufanya gospel na si kwenda kuimba muugizi? Mbona ukachagua gospel? Kitu yenye nivurutia kwa gospel, I think ni juu nimelelewa kanisani. So na hiyo kitu ya uimbaji iko ndani yangu. Yeah. Oh, hiyo uimbaji ilikuwa tu ndani yako. Kwa hivyo umelelewa kanisa, hiyo kwa hiyo kupata hiyo foundation ambayo kwa hizo ilikuwa ni foundation ya Mungu, na ndio ilikuinspire kuingia katika kwanza kuimba gospel. Yeah. Wow. Kwa hivyo nani alikuonyesha church ukiwa mdogo? Ni wewe ulikuwa unajipeleka ama ni mzazi ama ulikuta wazazi wako watu wameokoka wakienda kanisani? Nipata mamangu alikuwa mwalimu wa Sunday school. Eh. Yeah. Sasa unaona katotoka Sunday school lazima mamako akupeleke Sunday school. Babangu pia alikuwa ameokoka. So nimelelewa tu kanisani. Eh. Yeah. Kwa hivyo umelelewa kanisani. Yeah. So wakati umelelewa kanisani. Ah, so songa tu kidogo tu nyuma. Exactly. Alafu hivi kando tu kidogo ndio at least ile kamera iko na hivyo. Songa kidogo. Hapo iko sawa. Mm-hmm. Yeah, kwa sababu ya hiyo kamera tu. Kwa hivyo wale kwa saizi kuna wazazi wengi. Saizi
mimi nimekuwa nikifundisha teens na naona teens wengi wazazi wao waendagi shule, waendagi wazazi, yani wazazi wao waendagi kanisani, wanabaki nyumbani wanatuma watoto kanisani, ama unakuta wazazi saizi wanaenda church, mtoto anasema mimi sijisikii na church, wanabaki nyumbani. Unaweza ambiaje wale wazazi ambao wapeleki watoto wao kanisani? Hiyo nayo uanga inaligana kutoka mwanzo venye umelea watoto wako ama venye wewe mwenyewe umelelewa. Kama mimi venye nimelelewa, mimi kwangu hakuna mtu mtoto anaweza niambia ati hajisikii kwenda kanisa kama hana good reason. Tunaenda sisi wote. Wow. Kwa hivyo mnaendaga wote. Uachi mtu hata nyumbani. Na hiyo ndio inafanya wa grow na wakue vizuri. Wow. Na saizi tumeona kuna hii mambo ya Gen Z, kuna watoto ambao wanaenda sasa wanapigania haki zao nini. Na saizi ukiangalia Kenya vile iko, mambo unakuta vijana ndio wameamka sana, ama our young generation, na unakuta wanaenda maandamano wanaomba haki yake. Na najua pia uko na watoto. Unawaambiaje? For me, I think reason yangu inaweza kuwa different kidogo. Juu mimi kwa nyumba niko na au Gen Z, ni first born ako 19. Ako 19 ya hiyo ni Gen Z. Ni Gen Z na 11. Inaanzia 11 to 28 years. Yeah, niko 17 na niko na 15. Sasa unaona niko na Gen Z hiyo kwa nyumba au watatu hivyo. But mimi naambianga mimi kwangu. Kwangu siwezi taka. Okay. Kusikia ati mtu ametoka ameenda maandamano. Hapana. Wow. Hiyo ni mzuri. Na kama kawaida uende uliweza kushinda katika muziki ambao tulikuwa na hiyo competition ambao tulikuwa nayo. Ulifeelaje wakati ulipata, ulikuwa unajua utashinda? Sikuwa najua nitashinda. By the way, juu hata ndio nione hiyo ni link. Nilipata watu wamevutiwa sana. Sasa nikashindwa, sasa mimi nitashinda kweli? Lakini nikajipe moyo. Nikasema acha tu ni share. And I thank God. Nilifurahia sana na kwa mafans wangu wote. Nawaambia tu asante kwa kunifikisha hapa. Juu kama si wao singekuwa hapa. Kwa hivyo kuna hii certificate ambayo nataka, maybe you can zoom there from camera. Hii ndio certificate ambayo uliweza kushinda. Certificate imeandikwa certificate of recognition proudly presented to Liz Kamande for the song of the week Mohujia. Hii ndio imbo ambayo ilishinda. Held on 11 July 2023 at Githima TV, DJ Panga Top MC, founder and CEO of Pankrade Empire. Kwa hivyo hii ni nini? Alafu tuko na mtu ambaye atakupea t-shirt, uliona kwa group, atakupatia t-shirt. Sasa we are just here to appreciate you. Na this is, unaweza zoom hii nini, so this is your winning. We are just here to appreciate you kwa kushinda, na tunakwambia kama Githima TV na kama Share My Generation My Assignment, tunakwambia congratulations na Mungu akufanyie mambo makubwa na mambo mazuri. Thank you very much. Nime appreciate pia. Songa hivi. Yeah, ongea tu. Thank you very much. Ongea, kuja hivi ndio uonekane kwa kamera, songa tu hapa, hivyo, kwa sawa. Thank you very much, nime appreciate sana, nimefurahia, Mungu wa biguni aweze kuwabariki sana. Amen. Sana. Amen. Na Githima iishi milele. Amen. Yeah. Kwa hivyo kwa neno la mwisho kwa wale watu ambao walikuvotia, watu ambao walikuvotia, wakakuvotia, wakafanya ukuje leo katika hii show, unaweza waambia aje? Naweza tu waambia shukrani. Juu hakuna kitu naweza wapea isipokuwa tu kuambia thank you na Mungu wa biguni awabariki sana. Amen. Kwa hivyo asanteni sana wa viewers, najua president anataka kuongea saa hizi, na kama kawaida sheria ya kila station ni wakati president anaongea lazima TV zote zinaweka president, kwa sababu kuna kitu anataka kuongea. Kwa hivyo Mungu awabariki kwa wale ambao umeona, tunaenda break kidogo ya president na tarudi. Wacha toke na hii wimbo yake ambayo iliweza kushinda, wimbo inaitwa Mohujia by Liz Kamande. Goku, Githima TV, Githima Getahuaga.